Aki mistake kuku yangu. Okay, tulia mama, relax. Okay, I know it's hard. Mbona ni ngumu, tulia kwanza mami. Tulia. It's very painful. Haukufi. Hamutakufia huko. Please slavi, tulia tu. Tulia tu. Tulia, tulia, tulia. Uko kwenye huko uko side gani? Uko south na mboka Beirut. Niko south. Mimi naona tunakufa. Okay, wewe unaangalia kama umeachwa na nani? Mimi na mama mzee wa wananga hata na yeye. Juu ya jazika. Watoto wake wameenda wote. Okay, unaweza fungua kamera please. Tulia mami, fungua tu kamera kidogo. Our good God have protected you. We are airing this out to the Kenyan government. You must come out and see our girls in Lebanon. Even our men when you were in Lebanon. Sasa vile hizo mabomu zilianza kurushwa, mimi nikaletwa kwa ofisi. Sasa hizi nimefungiwa kwa ofisi, hakuna chakula, ni maji tu. Wait, ati nini? Sasa hizi niko kwa ofisi, hakuna chakula, hata hakuna dirisha, niko nimefungiwa. Na ofisi iko wapi mami? Iko Beirut ama iko wapi? Iko Beirut, iko Sur. Oh my God, that's southern Lebanon. Sindio? Yeah. That's southern Lebanon. Mali ando watu lukua nightlife kwa MC Chris. Yeah. Wait guys, wait. Maria. Naam. So unataka kuniambia kwamba hapo ulipo saa hii uko peke yako na wamefunga mlango na wameenda? Yeah, niko peke yangu. Kila mahali kumelokiwa. Can I ask a question? Because people ask, what do I say? Princess Mutsama ulikuwa place ingine kusaidiwa, umesaidiwa? What was the conclusion? Walikuwa nataka nitoke inje, but singeweza, mefungwa. So, wakasema tuongee kesho. Mami, uko southern Lebanon sahi? Yeah. Umesema hii room ambayo umefungiwa saa hii haina dirisha hata? Haina dirisha, kuna mlango, kuna chakula. Wait, ati hakuna mlango? How? How mami? Hakuna mlango? Milango zimefungwa, yani hivyo ndo najaribu kumaanisha. Yeah. Milango zimefungwa na nje? Yeah. Are you fucking kidding me? Kuna wenye wanasema nilijaribu kutoka. Nilikuwa najaribu kutoka, but si kufanikiwa. Mlango imefungwa na nje. I'm really scared. Nimeogopa sana. Hata nasikia like niza kwa wazimu kwa ziza mama masoundi zenye nasikia. Yeah. So there's one thing I wanna wacha sasa ndio niweze kuelewa. Juu nimesikia ulikuwa pahali pengine, nataka kujua nyinyi ambao mlikuwa hiyo pahali pengine mmefikisha wapi? Because that means the problem has not been solved. They say that tomorrow in the morning office, nilipigia ofisi simu ikaniambia, niliwauliza, am I safe? Because mmeenda mmeniacha, mbona? Na mimi ni mtoto wa mtu, just like your kids. Mmeenda mmeniacha na mmefunga ofisi, mbona mmeniacha? Akaniambia, in case of anything, tutatafuta mtu akuje akulinde.
You know your answer, Linipea. So I'm like, what a tough time to add this. So, kuna ulikuwa, so, mami, allow me because I want to understand you, Kwanza, as we work on the next steps. Me to make up for the last 4 hours with my show to kidding the cases of Lebanon, and I've been talking about emergency numbers, how to, what we can do, email addresses, all that stuff. Kwa hivyo kule ulikuwa, hakuna kitu imefanyika. I just want to get, I want to understand, kama pali ulikuwa lasema ulikuwa menda kusaidiwa, kama umesaidiwa hapo. Is the answer yes or no? The answer is no, because walikuwa nataka nitoke, but siku fanikiwa kutoka wakasema, asubuhi tutaongea. Haya, I have to start, wacha nianza kufikiria sasa kwa sababu this is, number, kumbukeni to all the viewers here, ni saa ngapi leo Lebanon sahi? Ni saa nane na nusu ya usiku Lebanon right now. Okay? Yeah. Pali Maria ulipo, where you are right now, uko southern Lebanon. Yeah. Okay? Now, just to give you an update, let me come here first. Ngoja kidogo Maria, ukae hapo kidogo, ukae hapo. We'll take this step by step. This right now is watu who are trying to leave southern Lebanon to go to the northern side. You see that? Aki walini siku ze Lebanon, aki tunakufa hivi, hivi ndio tunakufa. Acha nimeendea bishte yangu. Oh God, mnarusha bomb. Aki Mungu atusaidie. Mwadhani, acha niwaonyeshe na nimeendea bishte yangu. Wanalia huko. Jesus, please God. Please, Father, please. God, please. Gai mwadhani, watu wanapiga ndo. Hivi ndio tunakufa. Hivi ndio tunakufa. Akishukeni. Mungu shuka. Shuka na usitumani. Ndio hiyo ndege. Ndio ndege. Watu wanapiga ndo. Aki Mungu shuka na usitumani. King God. Fire. Gai. Why not Rachel? Why not Rael? Why not Rael? Rael, Shagile Lahon, why not? Okay. Salam. Rachel Hon? Wamerusha pale. Pale chini tutaona. Aki tunakufa. Tukasema naenda shida. Nastuka. Ama tupigie huyo dema tukuji. Ule mwenye nishi peke yake. Ilikuwa na jua kuji. Iko tu hapa. Wapi? Hapa tu. Unaona hapa kwa duka wanapiga nduru. Hapo hivi aki sina nguvu ya kutembea rae aki alafu watu aki sina nguvu ya kutembea suku ni wapi kikuta kuna enye mepita hapa sahile niko tu hapa round
moshi imefunika building imestuka hivi kukuzi. Ndio ile, ndio ile pale. Iko hapo pale moshi. Eh, ile. Hawa wanapotea. Sasa sisi tunapita tukienda hapo na I'm going to go to the house. Nimepiga simu. Eh. Ana natafuta kwa kazi. Akiwa amepiga